Mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, ungana na Ngwenje TV ili uweze kupata habari mbalimbali hapa nchini. Leo hii tuna mufti wa Tanzania, Sheikh Mkuu Abubakar bin Zubair bin Ali, ambaye pia pamoja na mambo mengine ameelezea mambo mbalimbali yahusuyo Uislamu, lakini pia usherekeaji wa Eid al-Fitr. Hapa Sheikh Mkuu anaeleza juu ya mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, ambapo sasa umeandama mwezi wa Eid al-Fitr. Ofisini katika wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani, na hiki ni kijiji ambacho anaishi Sheikh Abdullah Yusuf Mnyasi, chifu kazi wa Tanzania, na yeye amethibitishia. Kadhalika tumepata taarifa kutoka Gairo Morogoro, na tumepata taarifa kutoka maeneo ya Korogwe na maeneo ya Sua Handeni na maeneo ya Fundo Pemba pamoja na Kondoa Dodoma, lakini na hapa hapa Dar es Salaam mwezi umeonekana na umethibitishwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Al-Hadi Musa Salum, lakini pia maeneo ya Jaribu Mpakani kadhalika umeonekana mwezi. Kwa hiyo mwezi umethibiti na mimi kama mufti wa Tanzania nimeuthibitisha. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho ni Eid al-Fitr. Nawatakia Waislamu wote na Watanzania wote kwa jumla Eid njema na Eid Mubarak. Ni kwa nasihi kwa mwezi tunaelekea kwenye sikukuu ya Eid al-Fitr. Na sikukuu maana yake ni kusherehekea juu ya ukamilishaji wa ibada moja kubwa sana, nao ni ibada ya kufunga. Kwa hiyo mtu akiingia katika sikukuu, iwe ni kazi yake kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, kumtembelea jamaa kwa au kuwaita jamaa zako akakutembelea nyumbani kwako, kuwa mkarimu, ukawakirimu chakula na nini, kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini tusijeuze ile siku ya sikukuu ndio siku ya kuachiliwa, kwamba ulikuwa umebanwa mwezi mzima, sasa umepatikana siku ya sikukuu, unajiingiza katika maasi, unajiingiza katika mambo machafu. Sikukuu itakuwa imekuharibia wewe yale yote uliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.